Hello. Ni kelele, tupige kelele, ndiyo sasa tusikizwe. Hii mambo ya balabala, na nimekuwa kwa kamiti ya balabala. Naelewa kabisa pale ndani. Mimi barabara zangu siko hapo mbili, moja imekaliwa, na ingine iko kwa Mutunga, na ingine iko kwa Maole, na ingine iko kwa Kiringo. Simekaliwa pale kutrechali. Ambazo ni malone ilipatiwa na European Union. Na kuna grant. Yeah. Na grant. Lakini CES ambaye aliingia, amekalia hizo barabara ine za Meru hapa. Na hiyo anafanya kazi akiwa mtu wa president wetu. La pili, nyinyi mnajua Ruire Isiolo Road. Hii barabara imeisha na iliisha. Lakini uzuri sasa wamesikia na itaendelea kujengwa. Na waliweka ndani baada ya sisi kupiga makelele kama wabunge. Sasa tunasikia kuna dio carriage inakuja. Kila kitu inakaa inaishia Nyeri ama inaishia Nanyuki. Reli tunahitaji hapa Meru pia. Dual carriage tunataka ifike Meru town na ifike mpaka Maua. Because we are part of the government. But things cannot be done coming from that way. Itafika hapa 2040. Tunataka zingine sianze hapa, sikirudi pande ile. Hamna namna gani? Yeah. Si namna hiyo? Yeah. Ndio tukae vizuri. Na sio hiyo peke yake. Unasikia masiyesi wanakuja hapa kuinspect projects za serikali kama vile mwenzangu amesema. Sasa wanakuja hii waachimia wote hapo ndio walikuwa nasukuma hizi vitu kutoka kule juu. Lakini unaambia CS amepanga kuja kuinspect hizo vitu hapa chini na hata ajui ni nini na imekuhamisha. Bwana CS ule wanapanga maneno yote ile kitu inakuhamisha ni pesa. And we know that the government kwangu. Na mimi nilikuwa kwa kamiti hapo nikasongesha barabara moja. Hiyo barabara imewekwa chini ya vitabu. Iko kwa budget lakini unaona pesa ile inapatiwa ni pesa kidogo sana. 50 milioni nitafanya nini? Kwa hivyo kama hizi barabara zingine zinapatiwa 30 billion, even hii barabara ya kwenda kwa mwalia mwa mwenyewe iongezwe pesa na ianze. Asanteni sana. La pili, barabara zetu tena zile barabara rais mwenyewe alizindua hapa. Mimi niko na barabara haijaenda hata kilomita moja. Na hiyo barabara imeleta shida nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu haipewi pesa. La pili, yule kandarasi, tukijaribu kutoa yule kandarasi inakuwa shida kubwa kabisa. Tunauliza serikali yetu, kwani hakuna mipangilio, hakuna taratibu, hakuna kanuni za kufanya kazi hiyo? Hiyo barabara ya kutoka hapa Kunene, St. Anne, Kagaene, Miomponi imekuwa kitu ya mide kila siku. Tunauliza kwa nini huyu kandarasi hawezi kuondolewa? Kwani Donwood ni ndugu yake nani? Nani ana protect Donwood? President mwenyewe alisimama akasema hata protect mtu yeyote. Hata hakuna mtu ataiga, hakuna mtu atazuilia asifikiwe na sheria. Kwa nini huyo Donwood amekuwa shida kabisa? Na hawezi kutoka kwa hiyo barabara ndio itengenezwe. Kwa sababu tunataka barabara yetu itengenezwe. La tatu, hii barabara inatoka duo carriage. Sababisha isiye Marwa. Wameru kwani sisi hawakupiga kura ama sisi ni wa voting machines? Sisi ni watu wa kupiga kura tu, ikifika wakati wa kupiga kura tunadanganywa hapa Meru, hey ndugu zangu ni hapa pigeni kura, tunapiga kura. Alafu hakuna kitu yote inakuja hapa. Reli yenyewe inaishia Nyandarua. Tunataka hizo vitu zifike hapa. La mwisho, Mheshimiwa Ukuru ya Tan. Hiyo barabara unataka kupeleka uko Marsabit. Barabara za Wameru. Nataka kukuhakikishia kwamba hiyo haitawezekana. Kwa sababu tulifanya public participation hapa Meru. Wananchi wa Meru wanajua juu hizo barabara. Hizo barabara ile zimetajwa, inatoka Kianjai kwenda Kamoja Road, barabara ya kutoka upande wa Kinarindikiri, barabara ya kutoka kwa Maoka Maore, na hiyo ingine. Hizo barabara unataka kuvuruta kwa sababu wewe ni CS. Kwani CS ndio kuokota kila kitu kupeleka kwao? Tunajua hata ni pesa ngapi na tutasema ni ngapi ulipeana kwa constituency yako this year. Last final, this financial year. Tunajua, I'm in the budget committee and I know how much money was allocated. Iyo tabia ikome. Na iyo barabara tutasimama tuangalie ukienda naye. Na tunauliza Mheshimiwa Rais, angalia watu wengine wanaharibia kazi yake. Iyo sio kazi ya Big Four. Kwani Big Four anjaenda kuibia wengine? Hapa hatuwezi kunyamaza. Asanteni.